اسلام الإسلام تي في تلفزيون يك إسلام لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكور الله سال سلامكم تومي و الله محمد نال زاكي زاكي ndugu yangu mwislam nimependa kuletea kitu kimoja tu ambapo ni tangazo muhimu sana tangazo letu kuhusu ibada uh, kubwa ya haji uh, mwaka elfu mbili na ishirini na tano ibada kubwa ya haji biidhnillahi taala ni kwamba tumependa kufikishia kuwa ibada hii matayarisho na maandalizi yameanza tayari na ushahidi ni barua tayari ambazo tunazipokea kutoka wizarani barua unayoiona uh, imebebwa na zingine barua kadhaa ziko nyuma yake hii ya juu inapongeza nchi ya burundi kwa ujumla wake namna ilivyoshughulika na kusakata mikakati yote ya hija kwa hija ya 224 na kupata nafasi bora kabisa ulimwenguni ndio karatasi hii lakini kimechonifanya nikae hapa ni karatasi eh, ambayo itakuja nyuma huku ambayo inaonyesha utaratibu mzima wa kalenda ya utumishi wa mipangilio ya hija mwaka 2025 ni hii ndio kalenda ya kazi kutoka wizara ya nini wizara ya haji maake shughuli kwa ujumla tayari zimeanza jambo ambalo tunakusudia kufahamisha kwa kila yule ambaye ana nia ya kutekeleza ibada ya haji aweze kujitokeza hivi mapema ili kuweka mipangilio kwenye ubora zaidi ndani ya kalenda kuna vipengele kadhaa lakini mi nakusudia vitu vitatu kitu cha kwanza ni kile wamesema alintihau min marhalati taakudi ala lkhadamati al manake mwisho wa kuhakikisha tayari zile ofisi zinahusika na mambo ya malipo umelipia vitu vyote ambavyo haji inabidi avitumie wakati wa hija yake tayari umevilipa na huwezi kuvilipa ila yule haji amewekeza kiasi cha ile pesa yake tayari amewekeza ya mwisho ni wakati gani tarehe 15 shaban 1446 sawa na tarehe nne mwezi wa pili tano mwisho shaban kwa hiyo haji kama hija imekwisha tusingoji ramadhani ramadhani na hivyo unaona wanasema shaban mwisho wa kulipia manake tayari haji amejiorodhesha na amewajibika kile alichotoa kimekwenda kulipwa kwa huduma zake za haji tarehe kumi na nne mwezi wa pili tarehe kumi na tano shaban wanakwenda kwenye kalenda wanasema tarehe ishirini shaban maake tofauti ya masiku matano tu tarehe ishirini shaban bado umarhalati sdari tashirat wanaingia ndani ya kifungo cha kuzifungua sasa balozi zote duniani kuanza kuprinti na kutoa viza za mahaji tarehe ngapi tarehe ishirini shabani sawa na tarehe kumi na tisa mwezi wa pili unaona inakwenda sura ya namna hiyo kipengele cha mwisho tarehe ishirini shawal sawa na tarehe kumi na nane mwezi wa 4 mbili ishirini na tano alintihau min marhalati sdari tashirat wanalo wanafunga sistem ya kutoa viza kote duniani tarehe ishirini shawal wanafunga sistem ya kutoa viza kote duniani tayari mahujaji wametambulika kwenye wizara ndio hawa kumbe haya yanatuonyesha kuwahi kwa kiasi fulani kujisajilisha kwenye ofisi yako ya haji ili kuingiza mguu ndani ya ibada yako ya haji mwenyezi mungu akuwekee wepesi mungu akuondosheeni wa uzito wale wenye nia mwenyezi mungu aweze kufungua kufungua njia kwa maelezo zaidi uh, wasiliana mawasiliano na wajumbe wa ofisi mbalimbali mbali. nikiwemo mimi mwenyewe namba ni hizo zinapita hapo akiwemo uh, maalim abdi john namba ni hizo zinapita hapo akiwemo mzee abbas husein namba hizo zinapita hapo lakini kwa maelezo zaidi na mawasiliano kwa kutulia kabisa fika kwenye hiyo ofisi yako utamkuta mwheshimiwa katibu haji kasim ataweza kukuelewesha kwa kina na hapo mtamalizana naye vizuri na labda kile ambacho ulikuwa unakiona ni kikwazo na ni tatizo ukajifikia ofisini ukajieleza unaweza kuonyeshwa kuwa siyo tatizo na hivyo kuingiza mguu ndani ya ibada yako ya haji mwenyezimungu subhanah wataala tunamwomba kama alivyotuwekea wepesi na haraka zaidi kwenye haji imepita 24 atuwekewe pesi kwenye haji hii ya 2025 tunavyoona vizingiti mbalimbali mbali na uzito mbalimbali mbali. kote ulimwenguni allah subhanahu wataala ni mkarimu tunamwomba mwenyezimungu akufungulieni lakini la kumalizia ni njia ile ile ya ofisi yetu usingoji kiwango kile utachofahamishwa kukipeleka kimekamilika aanza kuanzia sasa kidogo kidogo peleka watakupa risiti utajikuta umemaliza malipo ya kuingia ndani ya haji bila uzito mkubwa kama ulivyofikiria lakini ukikaa na kungoja nipeleke kiwango chote kimeenea kamili kuna hatari ya hija hii kuweza kufanya nini kuweza kukuacha allah wataala atukutanishe na ibada zetu hizi kwenye mzani wa mazuri yetu siku ya kiama lakini kubwa kabisa zifanye ibada zetu hizi kuwa ni sababu ya kutuvusha salama kwake allah subhanahu wataala shekh jamal saleh ninaongea kiongozi wa ofisi ya hija ya burundi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh لبيك لا شريك لك لبيك جمال الإسلام تي في لبورا جمال اسلام تيفي